msingi wa ujenzi wa skuli ya sekondari Maziwa Ng'ombe inayojengwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar leo tarehe 3/1/2024. Tunafanya mageuzi katika mitaala. Sasa hivi tunakwenda kwenye elimu ya ujuzi, skill based education. Lengo letu ni kwamba mwanafunzi akimaliza awe pia na ujuzi wa aina fulani umsaidie katika maisha yake. Lakini vile vile tunaanzisha tume ya utumishi wa walimu. Hii tume itaweza kutatua changamoto nyingi ambazo walimu wanakabiliana nazo. Kwa kweli mageuzi haya leo ambayo tunayafanya, watu watakuja kuona matokeo yake baada ya muda fulani mbele, kwa sababu elimu ukiibadilisha leo, matokeo unayaona baadaye. Sisi tunashukuru kwamba tumeanza kuyaona baada muda mfupi, lakini kwa muda mrefu sote tutakuja kukiri kwamba mageuzi haya yatakuwa na tija kubwa. Ndugu wananchi, tunaamini kuwa uwekezaji katika elimu ni swala muhimu na la kipaumbele kwa serikali, kwani ndio msingi wa maendeleo ya kweli na endelevu. Lengo la serikali ni kuhakikisha tunatatua changamoto ya muda mrefu ya vijana wetu kusoma kwa mikondo miwili au mitatu. Kuna baadhi ya skuli mpaka sasa wana shifti tatu, kuna baadhi ya skuli wana shifti mbili. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote nchi nzima wanasoma kwa shifti moja tu asubuhi. Basi nimeambiwa kwa mfano kule Pandani kuna skuli wanaingia asubuhi, wanaingia mchana, wanaingia jioni. Kwa kweli hatuwezi kutoa elimu iliyokuwa bora kwa njia hiyo. Huwezi kutoa elimu bora kwa darasa moja kuwa na wanafunzi zaidi ya 100. Hawasomesheki kwa mtindo huo. Tumejipanga kuhakikisha darasa halizidi watoto 45. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunawajengea misingi imara na mazingira bora wanafunzi na walimu wetu katika kuwezesha upatikanaji wa elimu bora kwa manufaa yao wao wenyewe na kwa taifa kwa ujumla. Serikali itaendelea kujenga skuli na kuimarisha mazingira ya skuli kwa kuzipatia vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia. Swala la matumizi ya teknolojia litaendelea kupewa kipaumbele kwa kuziunganisha skuli zetu na mkonga wa taifa. Kwa maana hiyo, humu ndani sasa kutakuwa kuna utaratibu mzima wa kutumia kompyuta, kupata internet, ili vijana wetu waendane na dunia ya sasa.